ukipata hizi chupa unapata chupa nyingi zinatupwa sana. Ukienda kama Hippo Point pale utazipata, ukienda Dunga Health Camp utapata, ukienda Police Mess hapa hivi utapata, ni kila bar utaipata. Kitu ya kwanza napima height yenye nataka, kama ni ya bia hiyo mrefu kidogo hivi ama kama ni ya whiskey nitaipima kwa hiyo machine, then nitaifunga na nitaikata, then nikianza kuisugua hivyo as long as sio msasa isiishe, unatumbukiza ndani ya maji na unaisugua mpaka uje upate hapo hivyo mahali pa kutumia kama kunywa, iko smooth, yani iko safi kabisa. Umuhimu ya kwanza nimesaidia mazingira. Umuhimu mwingine wa pili inasaidia upande wa kazi kama kwa vijana. Ukiona vile nimekuambia watu wa pikipiki wananiletea na wenye wanasanya pale, pia unapata maybe ni hao vijana wenye wanaishi slum, nini wanaishi street boys. Wanazisanya pale, wanapewa kitu kidogo. Then huyo wa pikipiki akishawapa hiyo kitu, atakuja nitamlipa.